watu wa Meru, tafadhali tafadhali, vijana wa Meru, kina mama wa Meru, wanadada wa Meru, muache kudanganywa na Kiraitu Murungi na Munya. Muanze kwenda kudemonstrate against Mama Kawera Mwangaza. Mama Kawera Mwangaza, yeye anataka awafanyie kazi, anataka aboreshe maisha yenu, anataka vijana wapate kazi, anataka barabara zilainike, anataka kina mama waweze kujifungua kwa mambo mazuri. Lakini nyinyi mnakuja kudanganywa hapa, mnapatiwa shilingi 500, mnapatiwa shilingi 200, muende kwenda kuimba kwa barabara ati Kawera must go. Wacha tuambie nyinyi watu wa Meru, kama yule ambaye mmepata ndo mwokozi, huyo ni Mama Kawera Mwangaza. Hao wengine wanawadanganya, wanawatumia. Muache kudanganywa ati mnaaibisha Mama Kawera Mwangaza. Mama Kawera Mwangaza ni mtu akona maono, na akona maono na kaunti ya Meru. Anataka kaunti ya Meru iweze kuwa kama hizi nchi za mataifa za nje. Anataka watengeneze. Na nyinyi huku mnakuja kudanganywa. Mtu kama Kiraitu Murungi, huyo ni mtu alishazeeka. Huyo ni mtu aenda kae na wajuku wake. Mtu kama Munya alikuwa Minister of Agriculture, aliwafanyia nini? Muache kudanganywa watu wa Meru. Mnadanganywa aje? Mbona mnakuja kudanganywa? Mnapewa shilingi 200. Muende kwanza muanze kupiga makelele kwa barabara, mkishika matawi, mkitembea mkisema Kawera Mwangaza aende. Wacha tuambie hiyo kitu haifurahishi. Haifurahishi. Kama sisi sio hapo watu wa Meru, lakini sisi tunasikia uchungu. Kwa nini mnaenda kudanganywa? Hiyo kitu tunakataa. Tunaambia hata Makarena aende asimame na mama Kawera Mwangaza vile amesimama na yeye kwa Senate. Amesimama na yeye. Sasa tunasema hata Makarena akishaingia hapo akuwe senator, pia mtadanganywa mwanze kwenda kudemonstrate against yeye. Wachukua Meru bwana, muache kulalisha bwana. Muache kufanywa vitoweo. Mnafanywa vitoweo aje bwana? Mnatumiwa. Mnanunuliwa unga hapa ikale kaunga kadogo. Na unanunuliwa kaunga kadogo alafu unaenda kudemonstrate against mama Kawera Mwangaza. Endeni Mama Kawera Mwangaza, mshikane kwa vikundi, muende mseme mnataka kuanzisha mabiashara, muone kama atawapatia. Muache kwenda kwanza kutukana mama hapo hivyo. Hiyo kitu haifurahishi. Hiyo ni sura mbaya. Mnaonyesha sura mbaya. Meru hatutaki ikuwe na sura mbaya hivyo. Tunakuambia wewe Munya, tunakuambia kama wakati yako iliisha, kaa kando. Wewe Kiraitu Murungi, kama wakati yako iliisha, kaa kando. Wachana na Mama Kawera Mwangaza afanye kazi. Mnataka ikifika 2027 muanze kusema hakufanya kazi. Hiyo ndo mnataka kutumia kama advantage. Wacha tuambie, tumewasoma mapema. Na mimi nakuambia Mama Kawera Mwangaza, kaa ngumu kama ngumo. Ngumo alikuwa mbunge pale Westland, alikaa ngumu, hakuna mwenye angeweza kumtoa mpaka wakati wake ulipofika karitaya. Hata we Mama Kawera Mwangaza, kaa ngumu, wakazie kabisa. Awa ma MCA sasa sahii ndo wakazie, wakaze kabisa, uzibe kila mashimo, wasiweze kuiba. Ufisadi ukatae Meru, ziba mashimo yote. Usikubali kupatia ma MCA hao, usiwapatie tenda hata moja. Wakule ujanja yao, wakule ujeuri wao. Hao ndo walikuwa mstari wa kwanza hati wao utoke. Sahii wanaibika, umerudi kwa ofisi. Ninasangaa huyo deputy wako, ati wakati unarudi kwa ofisi unampata ati yeye pia ameenda kubeba vinyangarika vyake, ati vimekuja kukupinga. Nyinyi vinyangarika vya huyo deputy wa Kawera Mwangaza, wacha tuambie bwana, sisi tumekasirika na hatufurahi kabisa. Hamutabaki mnaanza kuangaisha mama. Mama ni mpishi na mama aheshimiwe. Mama anataka afike hiyo county ikuwe kama London, anataka afike hiyo county. Nyinyi wa mama ambaye mnanunulia shilingi 10 hapa, nyinyi mujaribu muangalie ficha ya watoto wenu, muangalie. Hatutakubali vitu kama hizo. Kwa hivyo Mama Kawera Mwangaza apewe heshima yake, na Mama Kawera Mwangaza apatiwe nafasi ahudumie wanameru. Asante.